Watu wangu mshamba Marekani na leo naenda kuwaonyesha Sqonualmie Falls. Iko kama 40 minutes away kutoka downtown Seattle. Unaweza ukuje upakire side nyingine, huko unaona huko ni bare unalipia. Lakini sasa si unajua watu wa Kenya hii side ni free. So unakuja unapark gari yako hapa hivi. Alafu tutawalk over, we tutebea nitawaonyesha watu wangu. Ni ka pedestrian footbridge, so tutatebea huko tufike karibu na falls. Aelekea hivyo ndio tuende huko chini kuona fall hapo sasa hivi. So kuna ka footbridge tunaweza pita hivi na ni next to a big highway. So waka ka footbridge mnaona huko nyuma, unapita unepark na huko ndio huko ni parking for free. Pale ndio nilikuwa nawaambia pale hivyo chini unaona pale ndio unalipia, lakini huko the opposite side, the east side of the footbridge, hakuna kulipia. So hapa hivi kuna ka lodge that side, utaenda hako kanaitwa Salis. Hapa unaona ni the top pale juu, so nitageuza kamera. So mnaona pale nyuma, so ndio ile fall. So hii ni view ya kutoka juu, unaweza ona kutoka juu pale. So ile ni Sqonualmie. Sqonualmie hiyo ni jina Indian. Ujione hiyo ni breathtaking sana yani. Ujione hapa na ni 40 minutes kutoka downtown Seattle. Yeah. Unaweza drive hapa hivi. So uko kwote ndio kale ka fall, ndio yako ka fall kanaanguka. So mkuje mjione hizi mambo ziko hii mtaa eh? Marekani kuna vitu mingi za kuona, so unaweza drive in on a weekday. Saizi kuko very very hot, nasikia jua kabisa, ziko almost over 80 degrees Fahrenheit. So Sqonualmie Falls, Washington State, very very beautiful, breathtaking. Naona hiyo kale pale hivyo kanaanguka. So tutaenda pale chini, hii ndio the top view. So tutaenda huko chini sasa ndio tuone ile fall kutoka huko chini. So hako ndio kapadhi nimefollow kutoka na huko kwa parking. Alafu sasa kwenye tutaenda ni padhi kwa hivi. So tuende tukajionea huko chini watu wangu. Watu wangu, hii ni view ingine, tumekaribia karibia kidogo after kutoka kwa ile place tumefanya the first view. Saizi hapa unaiona vizuri sana, unaona? So wacha tuenjoy kidogo, tujione hapa hivi. Maliza hapa tutaenda huko chini kuwaonyesha mambo. So mjeni mjione, kuna watu kadhaa kadhaa hivi ni on a weekday. So weekend inajua ukikuja kutajaa watu. So mi upenda nakuja weekday hapa hivi, so inakusaidia kurelax hapa, inakukumbusha mtaani. So unaona kaviu kazuri kabisa mpaka pale maji na akuta kabisa hivi, unaona, very very breathtaking. So mnaona kuna watu wanakuja hapa wanajionea. So wacha tuone kama tutafanya view ingine hapa juu. Watu wanakaa mambo hivi wanajionea. So naona watu wote wako huko nyuma. Hivi wengine hapa nzuri kabisa, au sio eh?
Tumemaliza hapo juu, so tutaenda kwa hii path huku chini. Naweza ionea from hapa chini. So nzuri kuna jua. Ukikuja huku during winter ama kukiwa na kabaridi, utaweza kuona anything sababu ya kutakuwa na hiyo mafog, mist, hiyo kama hiyo. So haizi ni poa poa, kasama kako poa poa, lakini ni kuna joto kabisa. So utaona vingine bado hapa hivi. Hiyo ni vingine. So nataka niende pale chini kabisa. Mnaona hapo. Kabiyo kengine kazuri sana. So nitaenda huko chini. Ndio nione kama nitaiona kutoka huko chini. Kali, eh? So hii bado ni view ingine hapa. Kwanza ni mzuri sana unaiona yote kabisa. So haka ni katrail kamenda huko chini. Kuna katrail kamenda huko chini kama half a mile. So nitatembea tu kidogo kidogo mpaka nifike. Kuna msa hapo nimeongea naye anaenda ka view hapo. Ni kazuri sana kwenda pale chini. So tuende tuone.
bado tunateremka kwa trail, tuendelee. Niwaambia ni half a mile, so beba viatu za kutembea. So hiyo trail niwaambia ni half a mile, so tutaidadi huko chini kabisa, then kurudi huko juu. Najua kwenda chini ndio kazi rahisi, lakini kurudi juu itakuwa kazi mingi. Mekaribia kwa hizi falls, so pale juu unaona kuna hydroelectric project hapa hivi, so wana produce steam hapa. Na sasa huku nyumba ndio tutaigia, na pale tunakaribia bado kwa falls, tutembea watu wa group, so alafu mtaona vizuri. So hiyo. So bado tunaendelea, so una walk huko nyuma, unaona huko nyuma, so unatembea na hiyo project iko huko juu, unaweza kusikia kelele kelele. So sasa tunakaribia sasa hapa hivi, so tutaona view tukifika hapa hivi. Wezi mama dere, so tunakaribia, tunakaribia, so hapa chini kabisa sasa. Naona ile raging waters. Mpaka napumua vizuri. Watu wangu wakibaya bila kataa, mnataka kufanya tu madabos, mnakataa kukuja kufanya hii nature. Hebu ona pale. Pale ipo. So maji maji, so na kuna watu ile side nyingine wana enjoy maji maji. So nitaonyesha karibu karibu.
kwa tunakaribia kwa maji. No sé cómo se va para allá y no sé qué hará.